investment you will ever engage yourself in. This is the greatest investment. But then, parents of Kenya, we invest for the children instead of investing in the children. That's why we make a big mistake. Invest for the in the children. And there are several things you are supposed to invest. Look at me. There are several things. Number one, invest what you call quality time. Is it quality or quality? When you are here, is it quality or quality? Matamushi para, ebuni abie, quality or quality? I can know where you are, whether you are digital or by the pronunciation. Anyway, kitu cha kwanza that you need to invest in your child. Number one, quality time. Number two, look at me everybody, invest values. Can everybody say values? Never cheat before a child. Usiwahi dakanya juu ya mtoto wako akisikia. Ni vibaya sana. Values, very important. Number three, I'm really rushing because of time. Number three, my friends, I want to say, invest skills. Can everybody say skills? Are you learning? Skills. Leto watoto wako wajue kupika. Ebu niangalie. Kuna mtoto pale, ako standard 8 pale, na hajui kupika chai. Ebu niangalie. Nataka kuona body language. Mtoto ako standard 8, ako form 1, ako form 2, hajui kujipikia chai. Uelewe ya kwamba mama, ebu niangalie. Uelewe ya kwamba mama, tena ufahamu ya kwamba universities ambazo wanaenda kule ni kujipikia. Kama utamfundisha kujipikia, wanaenda wanaoa first year. I'm already in the university. Wanaoa first year ndio apate mtu wa kumfulia nguo. Kuna mtoto hapa hajui kuvua nguo. Kuvua nguo. Wacha watoto wavue nguo. Wacha watoto wapike. Wacha watoto wasugue baranda. Ebu niangalie. Waoshe nyumba. Skills. Kila mtu inua mkono useme skills. Sema tena skills. Invest skills in your children. I want to go to point number three as you look at me now. Remember, my point number one is what? Every child that comes into this world is a? The second one I'll say, parenting is the greatest investment. And by the way, as I round myself up, look at me. That investment of parenting is very important. Kama munaona hapa ni nasimama. Kama mama yangu anaweza kukuja, akiwa pale asikie, hiyo sauti ni ya kama mtoto wangu. Akija pale, akiwa ameinama, akisikia ni kama mimi atafanya nini? Atajiweka hivyo. Akija hapa akaribie, akiwa akonaja, atafanya nini? Atashiba. Akiketi hapa anisikie. Atatoka huu mkutano akiwa ameongezewa miaka gapi? Tano kwa maisha. Do you know why? Parenting. Are you aware? When you first appreciated your children, it is the day you got your firstborn. Am I right? Ukaletewa ukiwa ukorepa word. Ukaletewa maternet. Katoto kakaretoa na nurse. Ebu niangalia. Gai, gai, gai. Uliangalia huyo mtoto. Mtu wa kwanza kukumbuka ni mamako. Ukauliza Jehovah. You mean she went through all this? Alafu ukakumbuka not even once. Alienda 8 times. Na kutoka hapo mamako alipokuja, ulimsalimia na mikono miwili. Am I right? Ulimwangalia ukasema, do you know women? Women are naturally risk takers. We are created to be risk takers. Ukiwa kwa baraba ya maternity unasema sitarudi hapa. Na mimi siwezi rudi hapa. Other women wanakuambia hiyo ni maneno. Hapa utakuja haraka unasema mimi hapa siwezi. And you know, these are the social bonuses for men. Mwanaume akikupeleka maternity, anaendaga kuko na haraka. Anakuwa na haraka ingine. Anakaa akikuuliza kuna kitu kingine unataka. Anything else? You need anything?
anasikia ati unahitaji kitu, anakipiria, anarudi, anasema tuonane kesho. Na wacha nikwambie, mwanaume akitoka hapo aende nyumbani, amekuacha kule, anawekelea miguu kwa sofa set, ana turn the next station. Na unachua kwa mawazo, anatarajia akikuja maternity kesho akute kila kitu kimeisha. Are we together? Na wewe uko pale umebeba mtoto unasema utarudi. Mimi hata sitaki kuona huyo mzee wangu, hata kumuona. Hata mtoto akizaliwa ukiulizwa aitwe nani, una shout jina la mzee ambaye amerara. Amerara kwa kitanda anang'ota. Unasema mtoto ni nani? Johnny Jaraga Joke. Na unaulizwa na wewe ni nani? Mimi wajiko Joke. Joke anayetaja tajwa amerara. Vya jirani yako, social bonus for the gender, and you cannot change it. Am I right? You cannot fight it, you cannot change it, it remains that way. Every child that comes into this world enters this world as an empty book. Mtoto anapoingia dunia hii huingia akiwa kama kitabu ambacho hakijaandikiwa. Yule mtoto alizaliwa leo asubuhi maternity pumuani, alikanyanga ulimwengu huu akiwa kama kitabu ambacho hakijaandikiwa. Lakini sikiza, hicho kitabu ambacho ni mtoto, kikimaliza mwaka wa kwanza, kile kitabu kitakuwa kimeandikiwa. Am I right? Am I right? And I want to let you know that every parent has two things. You have a pen and a pencil. Mungu alikupatia a pencil and a rubber. What is the work of a rubber? Can I hear? The erasing. And what is the work of a pen? Writing. Can you listen to me? Kutoka leo, yule mtoto unaona pale, usimuone kama mtoto, uanze kumuona kama nini? Kitabu. Every day akiwa kwa nyumba, kile kitabu kinafanya nini? Kinaandikiwa. Akisikia maneno unaosema, kitabu anafanya nini? Anaandika. Kile ni kitabu ambacho kinaandikiwa. You cannot control it. Let me tell you, there are several writers who are fighting to write in that book. Kama wewe umenyamaza, kile kitabu kinashindaniwa. And I want to give you a few writers, a few authors of that book you need to understand. Number one, the first author is what we call the environment. Can everybody say environment? Mahali mtoto anakulia, mazingira ni mwandishi. Do you know why I was getting, look at me, do you know why I was getting 20 points in standard 7, yet I was getting other degrees at the time? Mrs. Kagonda as a girl had ability, but what was affecting me was, simuniambie, environment. Environment ilinizingira ikanikaba. Mtoto mahali anapozaliwa, anapolelewa ni mwandishi. Anaposikia watu akitukanana, akiingia nyumbani akitukanana, mama na baba, haraka chukua raba. Chukua raba ya maneno. Rab. Immediately after rubbing, do what? Take the pen and write the good things. Look at me. The second order is a family of origin. Hii nataka kuogea. The family of origin. Boma ambalo mtoto amelelewa. Najua kuna boma zingine, hebu niangalie. Wakikosana, wanasema, let us handle it the easiest way. Kuja. Nasema, wacha tusipoteze wakati. Kuja. Ndio watoto wanakaa kwa sitting room. Akina mama na daddy wako bedroom, wanasikia kurr. Watoto wanasema, akina daddy wanahama. Si kuhama, ni kupigana. Kurr. Unajua kuna boma zingine hapa, watu, people sorted, wanakasirishana wakienda ATM, wakanakasirishana wakienda kanisa, na mtoto anasikia vile mnavyoongea. Mama wakati mwingine, hebu niangalie, mama anatokea kitchen akiwa amebeba grenade ya maneno. Wanakutana na daddy akitoka bedroom, ako sitting room, naye daddy amebeba roho ya Al-Shabaab. Na wote wanakutana sitting room. Hebu niangalie. Na kutoka hapo, hiyo sitting room inaanza kuitwa Westgate.
ya nyumba hiyo. Na watoto wanapata jina mpya, wanaanza kuitwa wahasiriwa wa kiugaidi ya nyumbani. Na kuna nyumba zingine hapa watu wanapigana. Wacha nikwambie, mkipigana na mzee wako, ujue ya kwamba kile ni kitabu. Kinaandika, nitakapokuwa mkubwa, nikasirishwe na mtu aliandika. Solution nilikupa nini? Ni kupigana. Wacha tupigane, we solve it. You got to be very careful how you are dealing with your children. I want to go to point number 4 and I finish with point number 5. Are you there with me? Are you there with me? Point number 5. I am saying this. For you, number 4, thanks. For you to raise a good child. And remember, point number 1 was what? Every child that comes into this world is a gift. Pendele. Point number 2, ikawa nini? Parenting is the greatest investment. Point number 3, ikasema a child enters the world as an empty book. Are you there? Now my point number 4, I'm saying, for you to raise a very good child, you got to understand that child. Raise your understanding. Raise your understanding. Look at me, everybody. Your understanding must go up. So that in that home, we don't have 2 teenagers. Mama ni teenager, na msana ni teenager. Nasikia wakiabiana, waboy. Mmoja wetu diyo ataondoka, aache mwingine. Now what are you saying? Are you also a teenager? Sa hiyo mmenyamaziana na msana wako. Najua kuna wa mama wengine wananyamaziana na wasichana wakiwa star date. Wanakutana kwa barada, hawaogereshani. Mama na mtoto wanaangaliana wanasema you look familiar. Remind me where we met. Raise your understanding. You're not a teenager. Are you there with me? Na kuna wazee wengine hapa shida yao. Mama na mtoto wote wanakuja kustaki kila moja, kila mwingine kwako. Utaenda upande wa nani? Are you going to go on the side of your daughter? Ati huyu nilimwambia apike, akamwaga maziwa. Hey mom, alinipigia kelele. What, you are the judge. By the way, men enjoy that. Being a judge, if the name you are not in the Supreme Court. I think we salute you. Na unasema, okay, unajifanya mzee hapo, okay. Hata uogei. Oh, na wewe. Na wewe ulifanyiwa nini? Raise your understanding. You are not a teenager. Are you there with me? What are you supposed to understand? Look at me, everybody. Number 1, understand the personality disposition of your child. Uelewe jinsi mtoto wako alivyoumbwa, maumbile yake, asili yake, umuelewe character yake, a personality yake. Muelewe. Let me tell you, in every family, there are 2 personalities. If you have several children, you have the 2. Number 1, kama uko na watoto wawili, uko na hizi personality 2. Uko na mmoja ambaye anaitwa compliant child. Mtoto mzuri. Hata ulipomzaa, alikuwa analala the whole night. And the whole day. Paka wagani wakija unamwambia fukua macho anti wa mabasa amekuja. Fukua. Hebu fukua uone. Hata hali. Na alipokuwa mkubwa, huyo mtoto wako hana argument. Unamtuma kwa duka, anaenda. Unamtuma kwa mto, anaenda. Anafanya kazi. We call that child a compliant child. Ambia jirani yako kitendawili. Wambia tena kitendawili. Unapata second born. Na unapata the second personality. Inaitwa strong willed. Kichwa ngumu. Mtoto si mbaya, ni kichwa. Ni personality. Ukimtuma kwa mto ama duka, anaanza stories. Jana ulinituma, juzi ukanituma, na hujatuma mtu mwingine. You begin arguing. Am I right or wrong? If you have 2 children, you have the 2 personalities. And let me take you, if you don't mind, to the book of the Gospel of Luke chapter 11 or 15. The prodigal son. The father of the prodigal son had the 2 personalities. Moja kwanza alikuwa strong-willed. Yule mwingine alikuwa
nakwambia aliwalea vizuri. Mot even Isaac, Genesis 25, had two children, Jacob and Esau. Jacob was strong-willed, Esau was compliant. Mtoto ambaye hana shida na administration, compliant. The Arab, an Arab the board. Alafu anawekea mwalimu kiti akae. Mwingine anangeta na ulisa, must I do it? What do you do when you have the two children? Listen everybody, even where you are born, look at your ministers. Some of them are compliant and others are strong-willed. Even when you are married, most of the time, if you are strong-willed, you marry the compliant. Unaoa mzee mwingine haogei. Paka unamwambia baba soe soo toa sauti. Si uogee. Amekataa kuogea. Kila kitu ukimuuliza anasemaga sawa sawa. Ni sawa sawa. Hakuna shida. Auto niolege tomiki ya guo. Mahida magai ni maya. Nasema hapana, nataka zaidi. Because the husband is compliant, the wife is strong-willed. Kitabu akubali mchukue run. You kiss almost a whole night. Kuna mama wengine hapa kitabu akubali jabu. Munaogea. Alafu saa nane za usiku nasema sawa sawa. Na nakuamsha usiku. Muogee. Baba soe so. Saa nane. Amuka hatukumalizana. Na unajua kuna wazee wako na shida ya wa mama wanaogea usiku. Kuogea usiku. Na unajua wazee hawaogei usiku. Mwanaume anaweza amuka aseme sitaki kumuamsha. I know she's asleep. Unapoenda hivi unasikia unaulizwa unaenda wapi baba Jeri? Na ulikuwa umesema sitaki aamke. Women has a problem. I will tell you why women talk at night. When we meet again, nitamwambia ni nini. Wasa wengine wanasema, I thank God we came with mama so and so. At least you can hear. Because this night, you had a problem. Alikuamusha usiku, ati muoge. Ati mudaranelie. Mutiradaranelie. Amuku malizana. Sawa sawa. Ebu sikiza, wasee wate nikwambie. Kama mke wako anaogeaga usiku, do you know why? Let me give you a few hints why women talk at night. A woman should always feel the dose of 2,500 words before she goes to sleep. So if they are not yet filled up, comma, they are going to be filled later tonight. We must talk around 2,500 words. But I want to give the men a secret. I hope they are hearing. If you have a problem of that nature, let me solve it now. You are highly advised men when your wife talks at night. Because the first question is usually universally the same. You are highly advised. Do not answer the initial question. Swali la kwanza huwa hivi. Baba Jerry, are you asleep? Don't answer that one. Do you know why? You cannot answer it when you are asleep. So if you answer it, then it means you are not asleep. And if you answer the first question, comma, you are likely going to answer very many other questions. So don't answer the initial question. Where can I have to? Wacha nicheka. Unajua huko kucheka, munacheka saa hii. Kuna mtu ambaye hajacheka the whole of January. Because of school fees, what else? Rent. One of the purposes of this meeting is to unstress you. It's part of the process of good parenting. Kwa hivyo mcheke, mi nacheka. Na ndio unaniona nimesimama hapa. I have just, I'm almost entering miaka ya kababa 50. Unajua hiyo miaka? Kababa 50. I'm almost 50 now. But I want to live longer. That is why I must love my work. I love my work. And I must enjoy it. But not work at it with a dark face. Look at me everybody. Hata kama miaka ya kababa 50 ni miaka ile wa mama wanasema ati nyama zimeboeka. Abia jirani yako very dangerous. Wa mama sikizeni. Hata nyama sikiboeka. Unajiangalia na kioo huku unasema Jehovah, Gai Jehovah. Jehovah Gai, ebu niangalie.
Watu wanaopotebea kwako. Kila wakati unawatolea picha. Kila wakati nikuambia ebu niangalie vile nilikuwa nikiwa msichana. Ebu niangalie, alafu unaendea picha nyingine unasema ebu angalia hii hatukuwa tumekutana naye. Sasa unataka kusema ni yeye amekufanya ukaa hivyo? Alafu unaleta nyingine. Sikuwa nimepata mtoto wangu wa kwa. Wachana na mapicha. Let me give you the secret, women. As our ears are going on, are you there, women? Are you hearing? Are you hearing? I want to let you know that the girl does not die. The girl does not die. The girl does not die. You got to know how kutokea na kujitokeleza. Unachipuka tena. Mwanamke ni kubadilika. Ebu niangalie, mwanamke ni kujibadilisha. Hata kama unafuga kitaba, fugia mwena. Siku moja fugia mwena upande huu. Watu waanza kusema, haya. Unaona hiyo style, ni kitaba tu. Wacha kufugia nyuma, kila wakati ni nyuma. Hii inaitwa hallelujah style, or back to school. Na hapana, weka pa upande mwingine. Maana mwanamke ni kujibadilisha. Are you there? Listen every girl, hata wakati nyama sinabadilika. Nyama sikubadilika. Nyama sinafanya nini? Zinaboeka. Zimeboeka. Ujijaze. Hata kama hujaolewa, na kuna mama mwaketi, hamjaolewa, haujawahi olewa, hakuna jibaba ambalo limetokea kwenyu kwenye lango kuu likasema nataka kukuoa. Nataka kukupatia secret pili hapo kando, inaitwa commercial break. Nabia jirani yako, commercial break. It's not part of the point. Kuna mzee amecheka sana. Mzee mwingine amecheka pale. Commercial break. Number one, secret number one for every woman. You got to learn to enjoy and discover the beauty in every season. Discover the beauty in every season. There is a season for rearing these children. There is another season for teenagers in secondary school. There is a season of mother-in-law. There is a season of grandmother. Every season has its own beauty. Hata kama uko season ya kubeba mwingine, usimfinyirie huko. Unakataa kuvaa mother dress ndio ustue watu. Ati mimi watu waliniona nikibakisha wiki mbili. Nani alistuka? Hakuna mtu anastuka. Ndio unaona watu hawazai tena majebi kilimo. Maana watoto wamefungiwa kule. Hawana nafasi. Ambia jirani yako nafasi. Ya kufanya kitu kinaitwa nini? Kinaitwa nini? Kiki. Watoto wapatiwe nafasi. Because you are in that season. Kama nigerudi pale. Nirudi pale nijione mimi nimebeba. Watu wangekuwa wananibeba. Nikija mkutano kama huu nasema mimi nakunywaga maziwa na sausage. Naona watu wanakipiria sausage. Mgeni amesema anataka sausage. You know why? Season. Point number one, secret for every woman. Look at me. Discover and learn to enjoy the beauty in every... Can I hear? Season. Are you there with me? Another one ni kujijaza. Ujaze mapego. Do you know kuna mama mwingine hapa? Uyo mtoto wako hapa di alikufanya usiolewe. Ulimpata na huku olewa. Sasa uko siko mada. Na vile siku hizi ni mkubwa hiyo kijana pale. The way ametokea. Ametokea kama yule mjamaa. Sasa hii mkienda kusalimiana. Gai. Mimi napenda mtoto wangu lakini Mungu ulinifanya hivi kwa nini? Kila mtu anasema huyu si mtoto wangu. Sasa hii hata vile mtoto huyu anarusha mguu huu. Ni kama yule mjamaa. Na kataa kukuoa. Apia jirani yako very dangerous. Mtoto. Lazima ujijaze mapengo ya maisha. Sema ndio. Because life leaves gaps. I'm not on that. I want to go and finish my point. Where was I? Before I went to the commercial break. Raise your understanding. The first one is personality what? Disposition. Uwele mtoto wako. Unaweza kuolewa. Mama ameolewa na mzee. Mzee ni strong will. Mtu wa watu. Saturday anasema I am around. Anaenda kwa bank.
Na ni Saturday umemwambia nataka kuvua guo. Anarudi na watu. Anarudi akisema, "Mama Jerry, chai, chai, chai." Na anajua hakuna majani. Chai, chai, chai. Mke wake ni compliant. Hataki, anaongea na mtana wake kitchen. Sasa unaona baba yako. Unaona bila ameleta wapi? Lakini akienda sitting room, karibuni. Karibuni. Sikisa. If you don't understand the personality of your spouse, it becomes the major cause of marital conflict. Understand him. Yes. Wengine wanaongea, wengine hawaongei. Mwingine bila anataka kufanya mambo yake. The second thing you need to understand in a child, understand your parental style. Which style do you use for parenting? There are several styles. Number one, we are what we call the neglective parent. And I know you are not neglecting. The second one is overprotective. Have you ever known overprotective parents? Look at me. How will you know that you are using the second parenting style? This is the secret of discovery. Epo niangalieni wazazi wote. Number one, ukiona mama ambaye ana overdress mtoto. Abia jeni yako overdressing. Mtoto ametokea, anakuja shule. Huko ndani interior, kuna vest. Hiyo iko most interior. Hapo karibu na interior, kuna nini kikine? T-shirt. Nini kikine? T-shirt. Kutoka T-shirt, kuna kitu kikine. Puru neck. Alafu anavalishwa shirt. Alafu nje ya shirt kuna cardigan ya shule. Alafu kutoka hapo kuna jacket. Na harafu huko kichwa kuna nini? Inaitwa po? Sorry. Parent who overdress. It is good to dress. I know this is a very cold region. But overdressing. Kitu kikine, hebu niangalie. Kitu kikine inaitwa overmedication. Unaona mtoto anaingia akisema atio, atio. Mama anasema amoxil. Hiyo maana yake ni amoxil. Na kuko kitchen kuna wamama hapa wako na kitu kinaitwa mobile chemist. Iko kitchen. Ma mtoto akisema atio anachukua trihistamine akonazo. Have you ever known we used to go to school na tunanyeshewa na wazazi wetu hawajui. Na tunarudi, am I right? Na wengine over medication. Number three, overfeeding. Mtoto anapatiwa chakula mpaka anatapika. Nasema muongezee maji. Kuna kitu kimebaki kwa tubu. You know these children are being overfed. Wengine mnapatia watoto chakula hivyo na hawana nafasi ya kucheza. Mtoto anakaa kwa nyumba the whole day. I am through with that. I want to go now to my final point. Are you there? Are you there so that we finish? I don't know five. Now the final one is this. That every child is a final one. Every child leaving home should have two different routes. Give your children roots and wings to fly. This message is in this book. That's why I'm rushing. And I have several copies for those who want to enrich. And this book is for students. A very good one. But page 75 and another chapter there I have written to the parents. Look at me, everybody. Every child should be given what? Can everybody say roots? And what? Sema tena, roots and the first root every child should have is what we call the root of respect to authority. Kuheshimu mamlaka. Kwa Kiswahili. Mtoto afundishwe kuheshimu mamlaka. Nataka kumalizia haraka. Hebu niangalieni. Aheshimu mamlaka. Geukia jirani yako mwambie authority. And that is where discipline is. Am I right? Discipline is there. A teacher is an authority. A parent is an authority. A pastor is an authority. Authority number one ya mtoto kutii. Niangalie nimalizie. Authority number one is the authority of the parent. Mtoto afundishwe kutii babake. A man in a home. And men, listen to this. Men, listen to this. If you are married, you have a family and children. And you are a wife or you are a man. Listen carefully. I am not missing my words here. I want to say in a home, a man is the symbol of
authority. Mark that statement. Katika boma, mwanaume ndiye chelelezo cha mamlaka. Na ndiyo Mungu akapatia wanaume sauti nzito. Nzito. Anapokaribia kwake gate, anakohoa. Unawahi kutoa wanaume wanakohorea wapi? Abia jirani yako gate. Mwanaume anakuja tu, anakuja hana shughuli. Akifika kwa gate, anakohoa. Anasema, hey! You know what he's saying? Anapokohorea kwa gate, hebu niangalia. Inapovuguliwa, hey! This is what the man is saying. Waliokuwa katika hii mboma mbele yangu ni wananchi koma. Lakini anaingia sasa another koma. Ndiye mwenye mboma. Aliyeketi vibaya afanye nini? Wewe niambie aliyeketi vibaya afanye nini? Akati vizuri. Yaani vizuri baba akiingia kwa mboma na nyumbani watu watigisike kiasi. Mama ambia watoto kaeni vizuri baba yenu anakuja. Ni vibaya tena wale wasichana wanawekelea miguu kwa sofa set. Baba yao wameingia na hawaoni kama kuna mtu. Sikiza ndio nimalizie. Na nimesema hivi, hebu niangalieni. Mwanaume katika mboma ndiye chelelezo cha mamlaka. Sikia. It is the role of a woman. I'm quoting a whole paragraph. It is the role of a woman to teach her children how to honor the authority of their father. Kasi ya mwanamke kwa mboma ni kufundisha watoto watii heshima ya baba yao. Ndio unapitia hapo kuwaambia, msikie vile baba yenu amesema. Mtu akikasirika akikasirisha baba yenu, mimi siko. Watia kama ni mtu mkubwa. Number 3, I'm quoting. Number 3, mtoto asipotii, if a child does not honor the father, that child will never honor any other authority on earth. Wacha niseme tena. If a child does not honor the authority of a father, the child will never honor any other authority on earth. Siku hizi wanafanya harusi, lakini miaka miwili kiisha wamefanya nini? Wameachana. Maana wengine wameolewa na hawataki kupika. Hebu niangalie. Wanakula chakula inaitwa chakula ya makaratasi. Apia niako chakula ya makaratasi. Wananunua uchumi. Kunanunua nini? Supermarket kunanunuliwa nini? Chapati, nini kigine? Nyama, nini kigine? Ugali, inaitwa chakula ya makaratasi. Maana hawataki kupika. It is very serious. But the woman can never make the children to honor their father if the man does not create a conducive environment. Children learn that their father loves them by the way he treats their mother. Am I right? Yes. By the way, unapopiga mke wako, wamba wengine wanapigwa mpaka wanaiba. Hebu niangalie. Wanaiba wimbo unaosema gopoka nyumeve jikarelea la inene duwa hinya wa mateke. Kwa sababu ya gubu ya mateke. Hiyo ni very dangerous. Watoto wanapoona ukipiga mama yao wanakuwa na roho ya kisasi. Wanasema endelea kumpiga. Hebu nijazieni hapo pengine. Endelea kumpiga. Tutakapo waku tutakapo kuwa nini? Wakubwa. Tutakufanyia kazi wewe. Endelea kufanya, endelea kupiga mama yetu. Let me say this. What about the woman with no husband? What about the single mother? Ambaye hana mzee wake. 4 points for single mothers. Number 1. Single parent. Number 1. Kama wako. Number 1. Point your children to the God of Isaac. Number 2. Give your children hope. Single mothers. Number 3 for single mothers. Look at me. Number 3. Do not become a cheating parent. Mtoto akikuliza, who was my biological father? Usianze kudanganya. Unamwambia aligogwa na gari huko Namaga. Akakanyagwa, akakanyagwa. Abia jirani yako very dangerous. Very dangerous. Sikiza na uniangalie. Nimemaliza. Nimebakisha moja, pointi moja. Ya single mother, ya mwisho. And I have no apology for finishing because of time. Nitakuja tena. Nyinyi ni mashemeji wangu. Are we together? Yes. Are we together? The final point for single mothers, listen to me, look at me. I want to request you single mothers, do not budget your home
will be someone else's pocket. Let me repeat myself. Napoangalia, ebu niangalieni nikimtolea swag, swag ingine academic. Siko mothers, look at me. Do not budget your home with someone else's pocket. Na sitaelezea wamerudi. Washakula, sitaelezea. Lakini mnaelewa. Mwaelewa. Sikiza. I want to let you know. Yule mtoto kijana ama msana, mama, sikiza na uniangalie. Akijua ya kwamba akiondoka nyumbani kuna kimtu. Abia jirani yako jitu. Linakuja linagoga goga. Hey! Era mwana gile ko dala gile ko ikagoko. Nilikosa kuolewa. Nikikuwa na muongeresha hivi, nilikosa mtu juu ya kusoma sana. Sasa hiyo hatukuwa tunasoma sana sana Kiabu. Watu walikuwa wanaaffectiwa na environment ya area hii. Ndio nilienda Nyeri, lakini wamama wa Nyeri wamekuwa wazuri sana siku hizi. Are we together? Wameacha hayo mambo, nimewahubiria. Sema amen. Sikiza. Huyo mtoto akijua akiondoka kuna kimtu kinaijenga nyumba kinagoga goga. Na mnanielewa? Najua mnafahamu. Ujue kama ume you have lost what you call the moral authority to correct them. Hautawaambia makosa. Na ujue kwamba siku moja anaweza kuja nyumbani yule akiwa secondary na uwe hauko. Huo mchana wako na hicho kimtu kikuje tena. Kimtu kikuje. Niangalieni sasa naenda kuketi. Kimtu kifanye nini? Simuseme kifanye nini? Na saa hiyo wewe hauko. Na kutoka hapo tuanze kusema mama na mtoto wamekaangiwa kikaango kimoja. Na hapa tutasema vitumbua. Vitumbua. Vimejaa mchaka havifanyi nini? Havirikiwe na Bwana.